lakini tunataka tukutume kwa mheshimiwa Mdavadi wewe Khaniri sababu kwako na kwa Mdavadi ni karibu ya kwamba yeye kama sisi Waluya tutasimama nyuma yake ni lazima aende atafute marafiki kutoka kule mbali washikane nao marafiki kwa sababu kura ya Mluya haiwezi mfanya akuwe rais peke yake ni lazima aende atafute Wajaluo atafute wale wengine wa Kikuyu wakuwe pamoja tumuunge mkono na Kenya hii vile imesimama sasa hivi tuko na wanaume tu wawili ambao ni lazima washikane na Msalia mmoja ni William Ruto na mwingine ni Raila Odinga truth be told ni lazima tafute hao wawili mmoja wao na sisi tunajua Msalia ni mtu msafi tumemtuma atafute marafiki lakini asituletee rafiki mwizi asituletee rafiki wa kuiba mahindi asituletee rafiki wa kuiba pesa ya damu sisi tutakubali rafiki yoyote lakini sio huyo mwizi so tumempatia two options Raila na Ruto lakini hatutaki mwizi aangalie kwa hao aachane na mwizi atuletee huyo mwingine si nyinyi mnajua jibu jibu ni nani Raila Amolo Odinga that's our only option kama yeye atataka kutupeleka kwa Ruto muambie ataenda yeye peke yake na wewe Khaniri tutakuweka mbele tuseme wewe ndio ukue flag bearer ushikane na Raila tutafute uongozi wa Kenya tulete hapa but we shall not be taken to William Samoei Ruto because of his track record ama mimi naongea vibaya bas hiyo ndio msimamo wetu sasa msitupeleke mtupeleke kama mangombe mangombe ikifika kule mwisho juzi nimesikia Barack Muluka secretary general wa ANC anasema ati ANC itafanya kazi na William Ruto I want to tell Barack Muluka ya kwamba ANC sio wewe Barack Muluka ANC ni mimi Khaniri Osoti na sisi tumesema no we are not going to work with William Samoei Ruto na mumeona juzi yule senator wetu ambaye alikuwa hapa daktari mzima Boni Khalwale mtu ambaye mimi nimeheshimu kwa miaka mingi siku hizi saa moja kamili kule Sugoi kwa Ruto Khalwale ashafika kwa mlango yeye ndio anafungulia Ruto mlango yeye ndio anaosha vyombo kwa Ruto yeye ndio anapatia Ruto nini ai sasa daktari mzima unaenda kupakulia mwanaume mwenzako chakula kwa nyumba shame on you Khalwale shame on you